classmates. Nemo si nolik motorou, mám. Thank you.
nakuye nyamu. Yes, yes. Thank you. Yes. No. Good morning.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwenyezi Mungu, tunalishukuru jina lako mfalme.
Mungu ishie milele kwa wema na utukufu wako na neema yako Bwana. Amen. Unasema jina lako linolewa jina lako listalimike Bwana. Yes. Ufalme wa ajabu maana Mungu wa baraka katika mipango yote Bwana. Amina. Uliweka mbele yako Mungu wetu Baba wa mbinguni na siku hii. Yes. Bali imewadia na hata imefika Mwenyezi Mungu. Kama vile tulivyokuwa tukikuomba na kukujulisha vizuri ya kwamba jambo hili litakapoanza na hata liendelee Bwana. Tutalishukuru jina lako mfalme. Mungu wetu Baba wa mbinguni tunasema ni asante kwa sababu ya ndugu wetu na dada mpendwa Bwana. Mungu wa majeshi pamoja na familia yao kazidi kuwabariki na hata kuwainua. Asante ni sababu ya wanafunzi Bwana, ndio watoto wako Baba wa mbinguni. Nimekuja kuchukua baba yao Bwana ili Mungu wa baraka sherehe ikafaa Bwana. Tunakushukuru tunasema ni asante. Jina lako linolewa na hata linolewa Bwana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunatakaza kila barabara Bwana, tutakao pitia Mwenyezi Mungu. Tunakataa madhara yote.